Something, my little bar, they're saying nothing. Oh, over the man coming through, man. Now in 3, 2, 1, action! Holy shit, man! Like, these bitches are overdosed, man! Yo! Please, Smile for the recording. Yo. Ah, yo, man, this is Bali, breath not to video shoot. Yeah, overdose. Yeah, Lil Tunchi, Prince Yago. Now, drop load, man. You gotta check it out on YouTube, man. Yeah, it's your boy Lil Tunchi, Tunchi, baby, na darling. And this video shoot, yeah, overdose, man. Come on, gossip, bloody fucking. What are you? Bloody fucking, yeah. Yeah, you're gonna shoot. Man, that's all donum.
niko show aji hapo. Ndio fedha ndani huko hivyo kwa ndege mjuu. Kwa hiyo kiti kimekuwa kwa dirisha. Bana dia alienda wapi adichoko? Alileva leo mtu alipiga pesa taka na yeye. Aviv ya sapo. Ndo mimi huyu. Madam Pretty Lady. Relax, my. Nini ya uja kujia jamani. Audi ya tu mstarai kutakazi. Pretty Lady sapo. Jujo msani wako. Yeah, this is your boy Lil Tunchi Tunchi hapa hivi aka Offset lakini yote tako majuu. Mimi niko Kenya. Yo, hizi ndio nalipata. That's better. Yeah, okay. Yeah, what up? Yeah, you do it like potato. Eh, sawa direka.